maishani yangu. Je, maisha wewe kijana yangu. Hey, kijana. Hey, hey. Naitwa Nathani. Kisikia Nathani Amani, tia mafunzo wapi ambayo yamekupa wewe vigezo vya kuvaa uniform? Hii ni uniform. Hii ni uniform, ni kulitafuta jeshi maneno. Unavaa sare ya jeshi eh? Chota haya maji unayahamishia hapa kwa sekunde 20. Action. Chota maji. Chota maji. Ndio afande. Ndio afande. Ndio afande. Jeshi ni jeshi. Mwana michezo huyu. Nisikize sports. Nisikize. Nini kinaendelea? Mimi. Hakuna sheria yote ya afande inayoruhusiwa kuja kufanya vitu. Unadhalilisha jeshi. Naomba ingia kwenye maji. Ingia kwenye maji. Wewe toka hapa nje. Fanya alivyokuwa anakuambia ufanye. Fanya hivi.